siamini. Leo napanda ndege. Hii, mbona inaniacha? Udada Deki. Usiniache. Na, napita wapi ni wai. Na ukuta umrefu kinyama yani. Hivi dereva na konda wanioni, au wanafanya kusudi. Sio simamisha ndege nipande. Da. Hapa kuna njia kule kutokea upande wa pili. Da. Ngoja ni test. Hello. Mbona unapita mapokezi? Nawahi ndege. Unawahi vipi ndege bila kuja mapokezi? Kivipi? Njoo. Ah, ndege itaniacha. Njoo kwanza. Karibu airport. Unaenda wapi? Kuna ndege naiwahi. Hapana. Eneo unalokwenda ni wapi? Ah, sijui. Ujui? Una tiketi? Hapana. Una kitambulisho? Hapana. Una passport? Hapana. Kama una tiketi wala kitambulisho, naomba utoke nje tafadhali. Da. Baridi. Leo sikubali. Lazima nipande ndege. Tatizo, wameweka uzio. Niruke uzio nitoke upande wa pili nini? Da. Kila mrefu nitaweza kuruka kweli? Da, sitoweza. Hi, wale wakina nani? Mbona kama timu ya mpira hivi? Ndio yenyewe. Alafu ile timu sindo jezi nilovaa kudadadiki. Hapa amefuata nini? Hawa wamekuja kupanda ndege. Ah, watakuwa wamekuja kupanda ndege. Sasa hapa ngoja nifanye ujanja ili nipande nao ndege moja. Ngoja nijifiche. Ili wakija tu nijiunge nao. Da, afadhali anaingia. Ngoja nijifiche nyuma yao. Hello, karibuni. Mnatumia ndege public au mnatumia private jet? Private jet. Na kama unavyotuona, hii ni timu kubwa. Tushamaliza kila kitu, bado kusafiri tu. Kumbe ni private. Basi mnaweza kwenda bila shida yoyote. Sawa. Siamini, nafanikiwa kupita. Leo napanda ndege tena bure. Da, ila hizo nguo nilizovaa leo zimeniokoa kweli. Simama, geuza kichwa kulia. Safi, pita. Simama, geuza kichwa kulia. Safi, pita. Simama. Wewe mwisho, njoo. Mimi? Ndio. Simama pale. Geuka. Geuza kichwa kulia. Toka nje, utaki kusafiri na hii ndege. Kwa nini? Uhusiki na hii safari. Ha, hapana. We, juu. We, sini mkwambia utaki nje ya ndege. Hapana, mistoki. Tatizo nini? Sikana imemkataa, kwa hiyo uhusiki na hii safari. Ha, kumbe hivyo. Mwache bwana, shabiki yetu huyo. Sawa. Da, afadhali. Safari yetu inaanza. Naomba kila mtu ahakikishe amefunga mkanda. Safari yetu ni ya masaa mawili. Siamini, safari inaanza. Nimefanikiwa. Hi, kitu gani hiki? Bibi. Hamna kitu. Nisije nikaonekana mshamba bure, ngoja nitulie. Nipo angani, siamini kabisa yani. Da, kweli kupanda ndege la ha. Hiki kitu gani?
Mbona kama miujiza kinakuja na kupotea? Mbona akiji tena? Uchawi nini? Ngoja nifungue dirisha niangalie vizuri. Sapa nafunguaje dirisha? Da, nitafunguaje niangalie vizuri? Iko au nivunje dirisha? Kuvunja dirisha kesi. Sasa nitafanyaje ili dirisha lifunguke? Aha, kuna batani za kubonyeza. Sasa hapa batani ya kufungua dirisha ni nini? Ngoja nitesti hii. Hii sio. Sio. Isa ya mwisho. Hii, batani zote zimekataa. Hadi ya mwisho. Wow, limefunguka. Ndege imepata tatizo. Inavyoonekana upepo mwingi toka nje ya ndege umeingia. Kwa hiyo ndege imekosa balance. Ila naomba tusipanic. Tuwe watulivu. Najuta kufungua dirisha. Ndoto. Usisahau kubonyeza batani ya kulike. Asante.